kwamba aliweza kuona watu wawili ambao wamejihami na aliweza kusikia tu mlipuko mmoja, lakini kufikia sasa hatujaweza kupata habari ama taswira kamili ya nini kiliweza kutokea katika eneo hilo. Maafisa wa polisi wanafanya mambo yao katika eneo hilo kuhakikisha kwamba kila mtu yuko salama salimin. Na mtazamaji, ndivyo hivyo, kitengo cha recce ni miongoni mwa ambao wanaongoza operesheni hiyo. Utakumbuka kwamba kitengo hiki huitwa sana wakati ambapo kumekuwa na mikasa kama hiyo. Utakumbuka kumekuwa na shambulio la Westgate ambapo kikosi hiki kilipata kufika pale. Kulikuwa na shambulio katika jumba la makazi kule mtaa wa Buruburu wakati fulani kikosi hiki kikaitwa. Kwa hivyo ni kikosi ambacho huwa kinatumika sana wakati ambapo kuna masuala kama haya ambayo yanahitaji taaluma ya hali ya juu kuweza kujua haswa ni nini ambacho kinaendelea, na wamepata kutibua mashambulio mengi tu. Kwa hivyo wanasifika sana. Kwa hivyo kama unavyoona pale, hizo ni picha za moja kwa moja mojawapo ya majumba ambapo wanahabari wetu wako wanaendelea kufuatilia. Manake shambulio lenyewe wale ambao katika majumba mkabala, kama unavyoona katika gari hilo, hizo hakika ni alama za risasi. Na kama alivyotueleza tuliozungumza naye pale awali ni kwamba kuna watu wawili ambao waliona wamebeba bunduki na wakapata kupiga risasi pale katika maegesho, na hakika ni mojawapo ya risasi ambazo walikuwa wakipiga, kwa mujibu wa yule ambaye tulipata kusema naye wakati ule ambaye kama alivyotufahamisha yuko katika mojawapo ya majumba haya. Na kama unavyoona wananchi wanaruhusiwa kupita katika eneo hilo, pengine wengine walikuwa mle ndani wanapatiwa fursa ya kuondoka. Na kwa sasa tuko tukisema na mwanahabari wetu Vincent Odora, tueleze tuna mwingine amebebwa, sijui amejeruhiwa, mahali yake vipi, lakini tunamtakia salama. Vincent Odora, wapo na tupate tupashe hali ilivyo, manake bado tunajaribu kujua ni nini ambacho kinaendelea kule. Ama kweli kwa sasa anachoweza kuambia ni kwamba kwa sasa tunasikia milio ya risasi pamoja na mlipuko, baada ya mlipuko hapa kwenye barabara ya Riverside, ambapo inahofiwa kwamba kuna majumba kadhaa haswa hoteli ya Two Seat pamoja na majumba mengine ambayo yako kwenye kwenye eneo la hoteli hiyo, ni kana kwamba yameweza kushambuliwa na watu wanaokisiwa kuwa ni magaidi. Kwa sasa kitu ambacho naweza kufahamisha ni kwamba ukiangalia kwenye lango ambalo linaingia kwenye ambapo pana majengo hayo, kuna moto mkubwa ambao unawaka kwenye lango, ni kana kwamba kuna gari fulani ambalo liliweza kulipuka hapo.
hata kuja mbele. Lakini tunataka kupiga picha. Ukika tu tunakuchukua na lens. Tuko na lens hapo na ngata. Hata mimi nakuja mbele hapo.
tunadili na mkoa.